Movie inaitwa The Woman King, moja kati ya movie ambayo imebeba uhalisia wa Muafrika chini ya ukoloni kipindi hiko. Hii ni movie ambayo nimeangalia na nimependa vitu vingi sana. Japo kuna kitu kimoja kidogo sana ambacho kimenikera. Na of course hakikukeri ukiangalia katika movie, hapana. Kwa sababu ukiangalia trailer ya movie ni kali zaidi, kuna action nyingi sana, lakini zile action ambazo zinaonekana katika trailer ukiangalia katika movie huzioni. Hiko ndio kitu pekee ambacho kimenikera ama siku kipenda katika The Woman King. Unless otherwise, movie iko vizuri sana. Mwanzo mwisho unaenjoy kuanzia history ambapo inaanza. Na kama ni mtu ambaye ni Mswahili, lazima hii movie ukiangalia utaipenda kwa sababu unajihisi unaangalia kitu chako. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu, tunasema movies in Swahili. Karibu ni kuambie kuhusiana na The Woman King. Ebwana, kipindi kwa West Africa mwaka 1823 kulikuwa na kingdom ama ufalme unaitwa Dahomey chini ya mfalme anaitwa Gezo. Mfalme Gezo yeye alitaka kutengeneza kitu cha tofauti kulinganisha na kingdom nyingine ama kulinganisha na falme zingine. Kuna moja kingdom inaitwa Oyo ambayo ilikuwa chini ya miliki ama mtu ambaye anaitawala anaitwa Oba. Huyu Oba yeye alikuwa anajihusisha na biashara ya utumwa, kuuza watu. Lakini sasa Mfalme Gezo yeye peke yake chini ya Dahomey alikuwa hahitaji iko kitu, na alikuwa anapinga kwa nguvu kubwa sana. Lakini ndani ya Dahomey Kingdom, Mfalme Gezo alikuwa analindwa na wanawake wanaitwa Agoji. Agoji hili ni kundi la wanawake ambao ni warriors. Chini ya Agoji, mtu wao ambao ni leader anaitwa Naniska. Naniska ndo alikuwa kiongozi wao. Ni wanawake ambao wanapigana, ni mashujaa kweli kweli. Kitu ambacho walikuwa wanafanya Agoji, wakisikia kuna sehemu wametekwa wanawake, wanakwenda kuwaokoa. Na of course, Oyo Empire ni moja kati ya empire ambayo ilikuwa inajihusisha sana na utekaji watu. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya ni kwenda kuwaokoa wale wanawake na kuwachukua kuwapeleka pale Dahomey. Haijalishi huyo mtu ametoka sehemu gani. Wakifika pale Dahomey, wanamwambia unayo nafasi ya kujiunga kwa Agoji ama ukaamua kuishi hapa hapa Dahomey na ukaendelea vitu vingine. Maana yake ni kwamba ukiwa Agoji unakuwa na wewe ni warrior, unakuwa ni shujaa. Lakini siri moja ama sifa moja ya Agoji, hutakiwi kuwa na mahusiano, hutakiwi kuwa na mwanaume. Yaani hutakiwi kuishi ile maisha ya kuwa na mahusiano na mwanaume. Hiyo ndio sifa kubwa ya Agoji. Lakini ndani ya Agoji, kiongozi wao ambaye ni Naniska, ana siri kubwa sana ndani yake. Siku moja kuna binti moja anaitwa Nawi. Nawi baba yake alimchukua na kumpeleka kwa Agoji pale na kumwombea aingie katika palace ya mfalme, kumwambia kwamba mwanangu hataki kuolewa, nataka nimlete awe ni moja kati ya sehemu ya mashujaa. Binti yake alikuwa hahitaji kuolewa na mwanaume ambaye atakuja kumpiga baadaye. Kwa hiyo alikuwa hahitaji kabisa issue ya kuolewa. Ikabidi achukuliwe akaingizwa mule ndani akawa ni sehemu ya Agoji, akaanza na yeye kupata training, mafunzo ili aweze kukamilisha hiyo hatua na kuwa Agoji ambaye amekamilika. Kitu ambacho kipo ndani ya Dahomey, ili uweze kukamilika kuwa Agoji kabisa ambaye umekamilika, kuna hatua ambazo unatakiwa kuzipitia. Pale ambapo utakamilisha hatua ya mwisho, ndo unahesabika kama ni shujaa ambaye umekamilika. Kwa hiyo Nawi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapitia hayo mafunzo. Bahati nzuri Nawi akafanikiwa kuwa mshindi wa kwanza katika wale wanawake wengine ambao walikuwa trained pale. Sasa siku moja wakati ndio amemaliza hayo mafunzo, ameingiwa na miba sana, kwa sababu mafunzo yao lazima upite katika miba mikali ili kuonyesha ujasiri. Wakati tayari amemaliza hiyo hatua, akawa anatolewa ile miba na binti moja anaitwa ama mwanamke mmoja anaitwa Izogi. Izogi ni mtu ambaye anawafundisha mafunzo ya kupigana. Akatokea pale na Niska akamshika Nawi na kujaribu kumpa hamasa zaidi kwamba hiyo ni hatua yako ya kwanza, utapata alama nyingi sana katika maisha yako. Sumona mimi na alama usoni, mgongoni. Wakati anamshika kumwangalia katika mkono wake wa kushoto pembeni, akaona ana alama. Akamuuliza hiyo alama umepata wapi? Akamwambia kwamba mimi ni yatima. Kwa hiyo baba yangu aliniambia hiyo ni alama ambayo nimezaliwa nayo. Kitu ambacho na Niska kilimgusa sana, ikabidi aondoke kwenda sehemu kulia. Kumbe na Niska ana history kubwa sana ama ni siri ambayo ndani ya Dahomey pale rafiki yake mmoja ndo ambaye anafahamu. Miaka mingi sana na Niska wakati bado hajakuwa shujaa mkubwa kabisa, aliwahi kutekwa na Oyo Empire, na yule Oba ambaye ni kiongozi wa Oyo alimtesa sana na kumbaka, alimpiga na kumbaka, hatimaye issue ambayo ilipelekea alipata mimba. Lakini sasa kwa sababu alikuwa anahitaji kurudi Dahomey, akazaa mtoto nje ya Dahomey. Baada ya kuzaa, rafiki yake alimsaidia kumtoa yule mtoto, sio kumtupa, alimtelekeza tu sehemu. Lakini kabla ya kumtelekeza, alifanya kitu kimoja kwa siri, alimkata yule mtoto katika bega, kisha akawa na kipande cha jino la papa, akaingiza kile kipande cha jino la papa katika ile sehemu ambayo alimkata yule mtoto. Kwa hiyo baada ya kuona ile alama, akamuuliza rafiki yake, hivi yule mtoto siku ile ulimpeleka wapi? Akamwambia, bana mimi sijui, nakumbuka tu nilimwacha kwa wamishonari huko, sasa sijui ilikuwaje. Baada pale ikabidi amchukue Nawi na kumwambia na kumpa history nzima ile
lililotokea, akamshika mkono na kumkata na kisu, na kweli akamkuta na kile kipande cha jino ambacho alikiweka muda mrefu sana. Kwa hiyo kumbe ni mwanae wamekutana katika mazingira ya ajabu sana. Yani hapa nikasema Mungu ana maguvu sana. Ni moja kati ya sehemu ambayo inasisimua sana ukiangalia movie ya The Woman King. Baada ya hapo kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Malik. Malik yeye ni mzungu lakini mama yake alikuwa ni mtu wa Dahomey ambaye amekuja sasa na rafiki yake, lakini kwa lengo la kutafuta watumwa. Amekuja kuchukua watu kwa ajili ya kuwasafirisha. Unajua watumwa wanakuja wanachukuliwa and then wanapelekwa sehemu yoyote kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Akakutana na Nawi wakapendana. Of course Malik alikuwa anampenda Nawi. Sasa Nawi historia yake ama maisha yake ni mtu ambaye yeye na wanaume ni vitu viwili tofauti. Wakajaribu kuwa karibu. Maliki akamuuzia siri, akamwambia kwamba Oyo Empire na makabila mengine wanaungana na wanataka kuja kuvamia Dahomey. Ikawa ni issue nzuri kwa sababu wamepata habari mapema. Nawi akatoka na kwenda kumwambia Naniske kwamba kuna moja mbili tatu kilichotokea, ikabidi wao wavamie kwa Oyo mapema kabla ya wao kuvamiwa. Walipoenda kule, bahati mbaya ama bahati nzuri, Izog, Nawi na wengine wakatekwa na Oyo na kwenda kuuzwa. Baada ya kule yakatokea mambo mengi sana, issue ambayo ilipelekea Izog akafariki kwa kupigwa risasi. Nao yeye akabakia kule, kwa bahati nzuri Malik kwa sababu alikuwa kule ikabidi afanye kama anamnunua kwa ajili ya kumsaidia. Kilichotokea sasa, kuna kitu kinaitwa The Woman King. Ndani ya Dahomey mfalme wake anaitwa Gezo. Huyu yeye ni mwanaume na alikuwa na ndoto ya kufanya kitu cha tofauti sana. Alikuwa anaamini kwamba kuna uwiano sawa tu kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa nini kama Agoji wanaweza kupigana wakawa mashujaa, kwa nini wasiwe na uwezo wa kuongoza? Kwa nini kusiwe na mfalme wa kike? Of course hatuwezi kuita mfalme, tunasema labda malkia, lakini kwa wao wametumia kama mfalme. Kwa nini kusiwe na mfalme wa kike? Kwa hiyo kulikuwa kuna sherehe inaandaliwa muhimu kwa ajili ya kutaka kumchagua huyo mfalme wa kike. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba yule mfalme wa kiume Gezo ana wanawake wengi sana, kwa maana ya kwamba ya wake zake. Mmoja kati ya mke wake alikuwa anatamani sana hiyo nafasi, kuchaguliwa yeye kupewa hiyo nafasi kuwa ni mtu ambaye anamsaidia mfalme, kwa maana ya kwamba atakuwa ni mfalme wa kike. Kilichotokea sasa, kwa sababu Nawi na Izogi walitekwa kule, ikabidi sasa Naniska atoke ndani ya palace pasipo ruhusa ya mfalme kwenda kumwokoa ni mtoto wake. Unajua of course damu nzito kuliko maji, na wale wengine watu wake wakabidi wamfuate kwenda kupigana, kitu ambacho wakaenda wakafanikiwa, wakamaliza ile battle. Oba na watu wake wakafariki, Maliki yule mwenzake ambaye alikuwa anafanya biashara ya utumwa akauliwa. Wakarudi kurudi pale bado heshima ya Naniska ikawa iko pale pale. Mfalme Gezo, Naniska ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana, basi akamsamehe na mwisho siku akamchagua kuwa The Woman King. Hiyo ndo history nzima ya movie ya The Woman King, moja kati ya movie ambayo ukiangalia una enjoy sana, japo ina moments fulani ambazo za kusisimua pale ambapo unaangalia inakuvutia, unafurahi kinoma noma. Kitu ambacho kimenivutia zaidi kutoka katika movie ni cast nzima. Mtu kama Izogi, Izogi ndo best character yangu. Yani ametengenezwa yule mwanadada, unamwona na mishipa ya kiume, jinsi ambavyo anawaka ibana na yule rafiki yake na Niska ambaye ni best friend, jinsi ambavyo ametengenezwa. Hata na Niska mwenyewe, unajua na Niska yupo katika DC eh. Ukiangalia hata katika Black Adam yupo, ukiangalia katika Suicide Squad yupo pia, Amanda Waller anajulikana kama hivyo. Lakini jinsi ambavyo ametengenezwa katika The Woman King amebadilika kinoma noma. Lakini pia mtu mzima Johnny Boyega, Johnny Boyega ambaye amecheza kama mfalme Genzo, ametisha kinoma noma jinsi ambavyo amekaa. Of course wenzetu wanajua kuwatengeneza karakta wao, yani mtu anaendana na uhalisia wa movie jinsi ambavyo inaenda. Ukitegemea yale ma action makali huwezi kuyapata, na nimependa pia jinsi ambavyo action hazikuwa kali sana, kwa sababu ni movie ya siku nyingi. Kwa hiyo hatutaki kuweka ma effect mengi, hapana, tunataka zile action ambazo za kuonekana ili kupata uhalisia wa mwaka 1823 kipindi hiko. Kama hujacheki ni time yako sasa hivi kutafuta The Woman King, na uzuri ni kwamba ipo, inapatikana katika platform zote ambazo unaweza kudownload kama kwenye torrent popote pale ulipo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Kiswahili. Ila hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kwa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Unajua Ford Ranger? Najua unajua Ford Ranger zako za South Africa. Naomba nikuonyeshe fimbo bakora hili hapa. Hizi balaa sio mpaka mlangoni, balaa mpaka chumbani. Hii ni Ford Ranger kutokea Australia mpaka Tanzania. Imekuwa imported kutokea Australia. Hapa ilipo ina mileage ya kilometa 1019 tu. Ni Ford Ranger ambayo ni wheel drive 3.2, injini yake inatumia diesel ambayo ina cylinder 5, 5 cylinder tunasema. Sasa ni Ford Ranger ambayo imekaa poa sana. Ukiangalia katika upande wa show grill kuna hiyo Ford tu, alafu kuna sensor za kutosha
zimezunguka gari nzima. Gari ina vitu vingi sana. Ikiwa inaingia full tank lita 80 tu, kwa lita moja unatembea kilomita 12. Cha kwanza, gari ina port za kutosha za USB, lakini ina wireless charge. Ni kesi kama simu yako na charge kwa wireless. Lakini pia kuna mpaka socket kama una extension yako ama kama una laptop unachomeka hapo katika socket na ukatumia vizuri kabisa. Ina leather seat, alafu pia ina space ya kutosha ndani na kaa idadi ya watu watano. Kikubwa ambacho kipo katika hii gari bwana ni gari ambayo haijatumika kabisa, yani ni almost new, kilomita 19 tu. Nasisitiza, imetoka Australia mpaka Tanzania, sio South Africa. Unajua fimbo Bakora, hii hapa unaipata kwa mabingwa peke yake Rostam Car Dealers, mabingwa misimu yote ambao tunafanya kazi ndani ya siku 7 mfululizo. Karibu sana kwetu.